tunayo miti ambayo ipo kwenye vitalu, iliyoko hai ni miti 70, iko katika eneo hili la shule, na tutaenda kufanya upandaji wa miti 20. Awali tulishaotesha miti 30 katika eneo la shule, ikiwa ni miti ya matunda ya aina mbalimbali na miti miche 8 ilioteshwa kwenye eneo la serikali ya kijiji, pia ni miche ya matunda. Kwa hiyo tutakayoenda kuotesha leo ni miche ambayo imesiwa hapa hapa. Katika hiyo 70 tutaotesha miti 20 siku ya leo. Naomba nikukaribishe mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Chamwino, ili kuendeleza sasa harakati zetu hizi, kwa sababu tunatamani tuwe na kijani kila mahali na upepo mzuri, mazingira yawe mazuri. Mradi ni mdogo lakini ni hatua ya mwanzo, na ninaamini kadiri tunavyoendelea tutafikia maeneo mengi zaidi ya haya tuliofikia 6, na tunaweza kubadilisha kabisa eneo hili likawa kijani. Tumeona maeneo mengi, of course sio Tanzania, wanaonyesha katika mitandao na maeneo mbalimbali jinsi watu wanavyoweza kuotesha miti katika maeneo ya miji. Niliona clip moja ambayo walikuwa wanaonyesha jitihada ya kijana ambaye ameotesha miti kwenye ndoo za plastiki au madumu ya plastiki. Katika kitalu chake akahamisha mti kiwa tayari mkubwa, na ndoo yake vile vile kuupeleka mjini. Kwa hiyo ni hatua ambayo alifanya, jitihada ambayo ilibadilisha mazingira ya eneo lile, kukawa na upepo mzuri, hali ya hewa ikawa ni nzuri, lakini ikahamasisha kivuli pamoja na mvua. Tunajua hiyo sijui inaitwa ecology au inaitwa nini hiyo, huo mfumo ambao unasababisha maji yakavutwa kutoka chini yakatengeneza wingu kutumia miti mpaka mvua ikanyesha. Kwa hiyo ndicho ambacho tunatamani kiendelee kudumu. Tusiwe tu watu wa kukata miti, lakini tuoteshe kwa wingi kuliko ile tunayoikata. Basi kwa nafasi hii naomba nikukaribishe mheshimiwa. Mimi niwapongeze pia. Kwa kweli kitu ambacho mmekifanya hapa mimi nimefurahishwa nacho. Kitendo cha kuleta programu hii ya mazingira kwa wanafunzi shuleni hasa hawa ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Pigeni tena makofi mengi. Watoto hawa ambao leo wako mbele yetu na tunaoshirikiana nao kwenye zoezi hili, mimi nawahakikishia somo wanalojifunza kupitia programu yenu leo hii na mambo watakayoyafanya yatakaa vinywani paka na wenyewe kesho wanakuwa kina Mama Samia na kina Dr. Mashimba, au sio watoto wazuri? Kwa haya yatakaa kichwani mwao maisha yao yote. Sasa nitoe wito kwa wanafunzi, watoto wetu, haya yote tunayojifunza hapa, si tuna marafiki nyumbani, si ndio? Na wale nao tukawaeleze mambo mema yaliyofanyika hapa. Sawa wanangu? Ndio. Muende mkatoe hizi taarifa kwa wenzenu, mueleze wazazi wenu, jamii zenu, hususan kwenye swala muhimu la utunzaji wa mazingira na upandaji wa nini? Wa miti. Nimeelezwa hapa tayari kuna miti 70 inakwenda kupandwa na mingine imeshapandwa, na leo tutapanda kama 20 hapa, si ndio? Ndio. Sasa hii ni kuonyesha tu umuhimu wa mazingira, lakini tuende na mawazo kwamba kwenye kaya zetu, nyumbani kwetu kote, tuhakikisha kwamba mazingira mnamfahamu, ofisi ya mkurugenzi mnaifahamu, leteni maombi kama familia. Sawa ndugu zangu? Na waona wazazi pia wako hapa. Tuhakikishe tunapanda miti ya mazingira hata kwenye nyumba zetu nyumbani. Sawa? Kama maji ni changamoto, panda mti hata kwenye nini? Kwenye visado. Sawa ndugu zangu? Lakini swala la kupanda maua, miti, ndio malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila mara kila muda amekuwa akitusisitiza kuhusu masuala ya mazingira. Tuhakikishe tunatunza na kupanda miti yetu. Sasa baada ya kuyaongea hayo, nitoe maelekezo sasa ya serikali. La kwanza, kwa wadau wetu wa mazingira wote kwenye halmashauri yetu ya Chamwino, tunaomba sana tuzingatie swala la upandaji miti, lakini sio tu kupanda miti, na kuisimamia ile miti ikue. Sawa ndugu zangu, tusiwe tu tunapanda miti lakini ile baadaye miti inafanya nini? Inakufa. Lakini pia kwa wadau wote wa mazingira, tusiishie hizi shule za mjini tu. Twende kwenye taasisi zetu zote. Shule, vituo vya afya, mahospitali na hata huko walioko pembezoni kama Itiso, Ilangali pia nao tuwafikie. Sawa ndugu zangu.